Bwana, Agosti au mwezi wa 8 ni kipindi special sana kwa Tanzania. Ndio mwezi tunaoadhimisha kufanyika maonyesho makubwa sana ya sekta inayoajiri watu wengi kuliko sekta zote Tanzania unazozifahamu. Ukiangalia 75% ya viwanda Tanzania vinalishwa na kilimo. Lakini ukiangalia bado wenye viwanda wanalalamika kukosa malighafi ya kutosha kutoka kwa wakulima zenye ubora. Lakini pia wakulima nao wanalalamika kukosa soko la bidhaa zao. Made in Tanzania imeamua kuchukua jukumu la kufungua fursa mpya kwa pande zote mbili. Yaani tunakutanisha wataalamu wenye miaka zaidi ya 20 kwa kutengeneza chakula cha wanyama kupitia mashine za kisasa. Hao ni Hill Feed. Naitwa Hilary Shaw, ni mmiliki na mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Hill Group. Hill Group, makampuni yako mangapi? Lakini tunayo Hill Animal Feeds na tunayo Hill Packaging. Tuanze na Sali nini? Salibaba Pellet Feed. Salibaba, hiyo nini hiyo? Salibaba Pellet Feed ni kampuni ambayo inajishughulisha na utengenezaji wa vyakula vya mifugo kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa, lakini pia na mitambo ya kisasa, lakini zaidi na wataalamu ambao waliobobea. Yeah. Kampuni ya pili? Ya pili ni Hill Animal Feeds, inayojishughulisha na usambazaji wa pembejeo za kilimo na mifugo, kwa maana vitu kama mbolea, madawa ya mifugo na vitu kama hivyo. Kampuni ya tatu ni Hill Packaging Limited. Hii inajishughulisha na utengenezaji wa vifungashio, kwa maana vifungashio wa bidhaa za tuseme grains kama bidhaa za mazao, lakini bidhaa za viwandani kama unga wa ngano, sukari, mbolea na vitu kama hivyo. Lakini zaidi tunatengeneza maturubali. Hill Packaging pia ndio inajishughulisha na utengenezaji wa bidhaa yetu mpya ya Hill Water. Yaani water ni mpya? Ni bidhaa ndani ya Hill Packaging. Kampuni imeanza lini? Mama sema kama hii ni mpya, inamaanisha hii imeanza zamani mchakato. No. Hill Group imeanza mwanzoni mwa miaka 2000. Hill Water imekuja tu juzi mwaka 2018. Tangu mnaanza mwaka 2000 kampuni ilikuwepo. Ilikuwa inafanya issues zingine hizi. Tumekuwa tunajishughulisha sana na mambo ya mifugo, kwa maana utengenezaji wa vyakula vya mifugo ndio area yetu kubwa. Then kutoka hapo tukagrow, hivi vingine vimekuja tu kwa mifugo Na kwa muda wote ambao mmefanya kazi mpaka sasa hivi jumla mnafanya kazi kama wangapi hivi ndani? Wafanyakazi tunao karibia 700 sasa hivi. Na lengo letu kubwa lilikuwa mwaka huu tufunge wafanyakazi 1000. Lakini kutokana na mazingira hatujaweza kuifikia. Lakini na imani Mungu atasaidia, kabla ya mwezi wa 3 mwakani tutagonga wafanyakazi 1000 walio kwenye payroll. Direct, 1000 kwenye payroll? Mmetisha sana. Na mnapopeleka bidhaa zenu sokoni hizi mnazokuwa mnazifanya za wanyama, sijui nini, maji nini, tueleze kwenye wanyama, chakula cha mifugo, raw materials, kwa maana vile vyakula mnapata hapo hivi ya kutengenezea? Chakula cha kuku kimsingi kinatengenezwa na malighafi za aina mbili. Kuna malighafi zinazotoka viwandani ambazo nyingi tunaagiza nje, ile incentive na ingredient nyingine. Lakini kuna nyingine ambazo ni aina ya mazao kama mahindi, soya, yote yale ni malighafi kwenye chakula cha kuku. Lakini pia kuna byproducts ambazo tunazipata kwenye viwanda vikubwa kama pumba ya ngano, pumba ya mahindi, pumba za mchele. Zote zile ni ingredients zinazotumika kutengeneza chakula cha kuku. Hii zinatokea wapi? Yaani zinafikaje hapo kwa ndani kwenu? Sisi kwa msingi mkubwa tuna follow ile chain. Ule mnyororo. Mahindi wenyewe shambani. Kuna watu ambao wanalima mahindi, wanapeleka sokoni, sokoni anakuja kwetu, then sisi tunapokelea kiwandani. Na hii fursa kwa Tanzania ambao kama wanalima mahindi, wanafanya hizi, ni fursa kwa kuna hiyo opportunity. Ni fursa kubwa. Niseme tu ni watu hawajui, lakini kuku anakula mahindi mengi kuliko binadamu. Hilo ni kuambie. Kuku anakula mahindi mengi kuliko binadamu. Sana. Hiyo nakuhakikishia kwa uzoefu wangu zaidi miaka 20 kwenye industry ya mifugo. Na products zenu mnapokuwa mnazitoka kama za chakula zinakwenda wapi? Yaani wateja wenu kubwa ni kina nani kwenye soko? Wateja wetu ni wafugaji, wafugaji wa aina zote, tuseme 3. Wafugaji wakubwa, wafugaji wa kati na wale wadogo. Tunawafikia wote kwa level zote. Kwa wale wenye mashamba makubwa tunawafikia, wenye mashamba madogo ya kati tunawafikia, na wale wa chini kabisa anayefuga kuku 20 mpaka ngapi tunawafikia. Tunayo distribution channel nzuri kabisa. Nini siri ya mafanikio sokoni? Ubora wa bidhaa au kwa sababu mmefanya sana matangazo? Nini kinachowapa proud mkajisikia ninyi mko vizuri? La kwanza niseme tu kwamba hii
kama sisi Hillfed tulijijenga kwenye kuhakikisha mteja wetu anapata bidhaa bora. Sasa huwezi kutoa kitu bora kama utengeneze kitu bora na upate material bora. Kwa hiyo kinachotupeleka sisi sokoni, nguvu yetu kubwa ni ubora wa bidhaa yetu. Tunaangalia ubora kuanzia material tunayopokea mpaka hatua ya mwisho ya kutoa bidhaa, na mpaka imfikie mteja, imfikie ikiwa imebebwa kwenye chombo bora pia. Imeenda tu kwenye chombo cha ajabu. Soko ukitazama mnalifikia kiasi cha kutosha au uhitaji ni mkubwa pengine kuliko mnachokifanya sasa? Biashara ya vyakula vya mifugo kwa kiasi kubwa nayo ni seasonal. Inaenda na vipindi pia. Kuna kipindi inakuwa ups, kuna kipindi inakuwa chini. Kwa hiyo tuseme soko kwa maana ile catchment yetu au zile target market zetu tunazifikia kwa 80%. Emerging market tunaenda taratibu kulingana na uwezo wetu wa kufikia masoko. Na hayo maajabu yote yanafanyikia humu ndani? Kila kitu ni humu ndani. Tunavyo viwanda vya kisasa kabisa, na niseme sisi ni game changer. Ni kampuni ya kwanza kuingia kwenye kuzalisha vyakula kwa teknolojia ya kisasa. Kwa nini ni game changer? Pioneer kwa hiyo. Nipe ruhusa kwenda kufanya kuangalia maajabu humu ndani. Karibu sana. Asante sana. Niko katika kiwanda cha 11 kama mwendelezo wetu ulivyokuwa ndani ya Made in Tanzania, na hapa nipo kwenye process 1, yani inaitwa maabara. Ndio hii hapa. Niko na mtaalamu wangu. Mambo vipi? Safi kabisa. Majina yako kamili? Kengia Elifra Kengia. Kengia. Hatari. Mchakato hapo ngoja ndio bidhaa zimefika, wananzengo wameleta mizigo yao. Utaratibu wa kimaabara ukoje hapa? Utaratibu wa kimaabara hapa ni kuhakikisha kila raw material yote ambayo inaingia hapa kiwandani kwetu kabla haijaanza kwenda production lazima tuitesti, tunahakikisha kabisa iko katika hali nzuri na ni nzuri kabisa. Mnapokea ile sample? Tunapokea. Mnaipeleka hapa alafu baadaye? Tunaileta hapa maabara. Kisha ileta hapa maabara, kuna baadhi ya vifaa ambavyo tuna test ile raw material ili kuhakikisha kama kuiona kama inakizi vile vigezo kwa ajili ya kuzalisha chakula cha kuku au la. Na hiyo raw material tunazitesti katika vifaa tofauti. Kifaa kimoja hapo ni hiki hapa. Hii inaitwa kwa kitaalamu. Hiyo printer. So printer. Hii hapa kwa kitaalamu tunaita near infrared reflectance spectrophotometer. Ishi hapo. Ambayo inatumia infrared rays detect zile parameter zote ambazo tutakazoziona ambazo zipo kwenye chakula cha kuku. Na hizo parameter zenyewe moja hapo ikiwa ni dry matter, crude protein, crude fiber. Ndani ya material mnapata. Hapo ninachokiongelea ni ndani ya material, lakini pia sana hapo naongelea kuhusu complete feed. Yaani chakula vinavyohitajika vimo kabisa. Kwa kama kuna kitu hakija kivi matakwa mna reject. Tuna reject na tunaandikia gate pass, gari linarudi. Kama lilivyokuja. Kabisa. Alafu baada ya hapo kabla lakini hatujaanza kufanya analysis lazima tu register, kwa sababu tunapokea sample nyingi na tunapokea kutoka sehemu mbalimbali, Zambia, wakati mwingine mpaka nje ya nchi. Wanaleta hapa? Materials. Kwa mfano kama solvent soya, kwa lugha yetu ya Kiswahili tunaweza kuita soya ya vumbi ile. Hiyo huwa sana tunapata oda yake kutoka Malawi. Kwa hiyo sasa ili kuepuka kule kuchanganya sampuli hii wapi kabisa lazima tuzipe na serial number. Na kwa labda kwa kuhabarisha mpaka mwaka umeanza sampuli ya mwisho ni ya 9485. Ukijumlisha na raw materials zote pamoja na vyakula vyetu ambavyo tunazalisha huko ndani 9000 tushafika. Hatari sana. Kwa mna register? Lazima turegister. Hapo taarifa yako mambo yanaenda kwa kumbukumbu, sio kuchanganya madesa kwamba hii kumbe ya Malawi, kumbe umeitoa Mbozi. Tuendelee. Kabisa. Baada ya sababu ya kuregister ndio tunaanza kufanya analysis. Na katika mahindi au soya kwa sana tunatumia kipimo. Hiki kinaitwa moisture tester. Moisture tester. Ambacho hiki kipimo sana kinapima unyevu katika material. Katika material sana ni soya pamoja na mahindi. Kwa mahindi yanaweza kukizi vile vigezo au yanaweza kufaa katika uzalishaji wetu wa vyakula. Kwa mfano sasa na labda katika upimaji wetu wa raw material vyakula sana raw material nikizungumzia soya na mahindi. Sana kuna zile maximum
Yaani kuna vile viwango vya juu ambavyo tumejiwekea, ikizidi zaidi hapo hatuwezi kuchukua raw material kwa sababu kwa mfano kama kwenye soya moisture yake au unyevu wake isizidi 10.5. Unyevu wa soya maharage isizidi 10.5. Na maana ikiwa 10.6 tunaikataa. Hata 0.6 tunaikataa. No? Na mahindi nayo ni 12.5, hiyo ndio maximum. Okay. Ikizidi hapo tunaikataa. Na hichi ndio kinachopima. Na hiki ndicho kinachopima. Hiki ndio mkata umeme hichi cha mahindi na soya. Ikizidi na kata. Ikizidi tunaikataa. Okay. Kwa hiyo kwenye mahindi tunapima unyevu tunatumia hii hapa. Lakini sasa unapokuja katika parameter nyingine kama zile nilizokutajia, crude protein, crude fiber, hata tunatumia hii near infrared reflectance spectrophotometer. Ambayo ufupi chake tunaweza tukaita NIRS. Okay. Tunaipima hapa. NIRS. Kirefu chake ni infrared reflectance spectrophotometer. Mimi nitachagua tu kusoma hii hapa. Hiyo ndefu sema wewe mwenyewe. NIR au unasema NIR. Kwa hiyo hapa inaweza ikapita vizuri moisture yake. Kabisa. Hapa ikabuma. Kwa maana zile ingredients zinazohitajika. Lakini sana kitu kikubwa tunachokijali katika hizi raw material, sasa hizi raw material mbili, soya na mahindi. Sasa tunajili na unyevu. Okay. Kwa sasa ina maana unyevu ikikataa itaileta atakuwa mbadala namba 2. Okay. Kwa huyu naye kisha kuwa to the maximum. Wewe ndo basi tena. Tunakwambia haufai kote. Kwa sasa tukishapima hii hapa, tukisha grind hapa na hii hapa ni grinder yetu. Hii hapa? Hii ni grinder ambayo tunatumia katika kugrind sampuli mbalimbali ikiwezekana ikiwemo koni kama nilikutajia, hizo soya na putri feed zote ambazo tunazalisha humu ndani. Ndio pale. Ndio kuna grind pale. Inakuwa in powder form. Powder form. Inakuwa katika form ya powder. Okay. Kwa sasa tukisha saga hapo tunaileta tunaiscan sasa. Tukisha iskani sasa. Hii nilikutajia tu vitu ambavyo vinahitajika. Lakini tukisha isaga hapa, tukisha isaga pale tunaiskani. Okay. Tukisha iskani tunakuja katika tabu yake moja ambayo hili hapa linaendeshwa kwanza kwa kutumia kompyuta. Huwezi ukaliendesha lenyewe. Ukiweka tu unawasha taa. Hili hapa tunaliendesha kwa kutumia kompyuta ambayo tukisha weka sampuli yako hapa. Na hili nafunika. Okay. Ukisha weka sampuli yako hapa, unafunga. Ukishafunga unakuja moja kwa moja mpaka hapa kwenye hii icon yake. Okay. Ambayo ni force. Okay. Kama hii hapa. Ambayo ni force. Unaiskani. Ukisha iskani hiyo sample yako itakuja katika format ya spectra file. Okay. Ambayo ile spectra file sasa unai-upload. Kuna server moja huwa tunaitumia katika ku-upload majibu. Hiyo server inaitwa Evonik. Lakini katika linki yake ya kimtandao inasomeka www.amino8and-more. Umetisha sana. Kabisa. Kwa hiyo tukishaifungua ile kwa sababu ile pale ni kama tuseme ni kama ni poto ambao katika simu la technician wote tunao account. Kwa hiyo sasa ukisha login kwenye hiyo poto una upload ile spectra file ambayo tayari ile sample imeshamulikwa na mionzi ambayo tunaita mionzi ya infrared rays. Tukisha i-upload inaenda moja kwa moja katika hiyo poto ya Evonik ambayo hiyo poto iko Ujerumani. Kwa hapo unachopima ni international standards. Kabisa. Na pia nitakuonyesha hata majibu yake jinsi yanavyotoka, yanatoka katika ile standard ya kimataifa kwa sababu ina hadi ISO number. Kabisa. Kwa hiyo sasa tukisha i-upload kule Evonik inachukua kama sekunde 5 tu. Tangu ki-upload. Tayari. Yaani una-upload mpaka kujibiwa. Mpaka kujibiwa sekunde 5 zinakuja parameter zote. Iwemo kama nilivyokutajia nani crude protein, dry matter, ash content, starch, metabolizable energy pamoja na sugar. Pia kuna tabu nyingi ambazo zinaonyesha raw materials tofauti. Okay. Kwa mfano sasa kwa sababu hicho tulichokia hapo ni putri feed, ni chakula cha kuku. Tunaenda moja kwa moja katika tabu ya putri feed. Wewe kwenda kwenye tabu ya putri feed kuna click back kuna baadhi ya sampuli za vyakula vya kuku ambazo tulishazi analyze kipindi cha nyuma. Kwa hiyo sasa tukisha weka pale ile small cup kwenye yara, kitendo kinachofuata tuna click hapa kwa ajili ya kurani sasa. Okay. Tuna start. Tunafanya analysis hapo. Tuna start. Hapo tunafanya analysis. Tuna start. Kitu cha kwanza unaandika sample number. Sample number kama nilivyokuambia tumefika F9 sasa. F9 plus sasa. Kwa hiyo labda tutaweza kuipa labda F9
labda na 800 okay, ambacho tulikitest. Hizi ni description au maelezo yale awali ambayo tuliingiza kipindi huku tuna scan kwenye NAR. Kwa sasa ukiscroll utaanza kusoma parameter moja baada ya nyingine. Kwa mfano kama kuna dry matter, kuna crude protein, kuna ether extract, kuna crude fiber, sugar, ni kila kitu, phosphorus, kila kitu bwana, kila kitu. Basi asante sana bwana, nikutakia kazi njema. Asante sana kwa asante. Asante sana. Habari ya kazi? Salama kabisa, karibu sana. Asante. Kwa majina naitwa Mr. Ntanga. Ndio Mr. Ntanga. Kazi yangu hapa ni feed miller. Okay. Yeah. Feed miller maana yake nini hasa? Feed miller ni mtaalamu anajua jinsi ya kuchanganya chakula cha mifugo. Okay. Yeah. Na hapa ndo kazini kwako? Ndo kazini. Ukisema unakwenda kazini unakuja hapa? Nakuja hapa. Process huwa ikoje ya kutengeneza kitu chenye ubora na ninyi mkaamua muingie katika mchakato? Nikiangalia kuna mchakato kama ni mrefu sana. What are the processes? Ni kweli. Process kama ulivyoona hapa, hii ni flow diagram ya mtambo wa kuzalisha chakula. Okay. Tunaanzia kwenye mapokezi ya malighafi. Okay. Uzuri wa Salibaba tuna mahabara. Ndio. Inafanya vipimo ya malighafi yote tuna kama vina ubora au zina ubora. Ni kweli. Na kama zina ubora tunachukua. Okay. Ila ziko sawa tunakataa. Okay. Yeah. Malighafi ni kama zipi na zipi na zipi? Tunatumia mahindi. Okay, sawa. Mashudu ya alizeti. Ndio. Pumba. Sawa. Soya. Okay. Wataalamu ambao bado kushapitia pale ziko vizuri na accept sasa. Na accept. Kwa ajili ya process. Kwa ajili ya kutengeneza chakula. Chakula hichi ni kwa ajili ya kuku wa mayai, kuku wa nyama. Tunatengeneza chakula ya aina nyingi. Kwa ajili ya kuku wa nyama na kuku wa mayai. Okay. Sasa mchakato ndio ukoje? Unaanzia wapi? Mchakato kama nilivyosema mwanzo unaanzia mahabara. Ila mahabara amethibitisha material iko sawa. Pia tukifanya vipimo tuna compare pia na TVLA. What is TVLA? Tanzania Veterinary and Laboratory Agency. Okay, okay. Ni agency ya serikali inahusika na vipimo. Okay. Kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Okay. Material ikiingia kwenye go down, ndio matumizi yanaanzia hapa. Okay. Hii ndo tunaita intake point. Okay. Malighafi mnaleta hapa, ndio mnamwagia, naweka hapa. Yeah. Sasa hapa ila mnafanya hivyo, kuna cleaning process inafanyika au kusafisha. Ndio. Hapa tunatoa vumbi, ndio tunatoa uchafu. Ili mashughuli kama vipo. Kama vipo tunatoa hapa, alafu inapandishwa juu hapo. Pia hapa kuna mashine ya kusafisha. Inasafisha tena? Inasafisha tena kuhakikisha ubora wa material. Baadaye hapa kuna sumaku. Inatoa vyuma. Kama vipo tena? Kama vipo. Baadaye hapa tunaweka kwenye bini hii tunaita holding bin. Okay. Baadaye hapa kuna mashine hapa tunatumia kusaga. Hapa inafanya nini hapa? Mchakato hapo. Hapa ina holding iko kama buffer. Ndio. Kabla mjasaga kama buffer inasaidia control ya feed. Okay. Kwenda kwenye hammer mill. Okay. Baadaye hapa tunasaga material kuhakikisha iko fine. Hapa ni kama kinu hiki cha kusagia. Hii ya kusagia. Hii ni mashine ya kusagia. Ndio. Tunasaga material hapa, baadaye inapandishwa kwenye holding bins. Hizi sio tofauti na hii. Hizi ndio holding bins kulingana na lebo hapa umeona. Aina ya material ziko kwenye bin. Kuna mahindi, kuna soya, sunflower au alizeti, low fat, full fat. Au kwa kifupi hizi ndio material tunatumia hapa. Hapa ndo kwenye uchawi wenyewe hapa. Pa kuchanganyia mambo. Sasa hapa hizi ni holding bin. Iko kama buffer kabla
ya mchanganyiko wa chakula. Okay. Yeah, sasa batching process inaanzia hapa. Lakini uzuri wa sisi system yetu iko computerized. Okay. Yeah, tunatumia programmable logic controller. Tunaweka tu formula kwenye computer system. Ndio. Alafu tunapiga start. Yenyewe sasa inachukua malighafi kutoka kwenye bini tofauti kulingana na mchanganyiko wa form. Mchanganyiko mnatengenezea huko. Tunaweka tu hapa yenyewe inachukua inachanganya na vipimo vya formula. Okay. Yeah. Okay. Baadaye kila kitu kiko assembled hapa. Baadaye inashusha mpaka kwenye mixer. Hii ndo mashine inachanganya vizuri kuhakikisha kila kitu kimechanganyikiwa vizuri. Yeah. Pia kuna hapa hizi ni bini ndogo zinabeba micro ingredients kama virutubisho, vitamins, minerals, premixes na nini ndio vinakaa huko kwa sababu zinaingia mdogo kuboresha chakula. Yeah. Sasa hii ikishusha na hii pamoja inashusha kila kitu inakusanyika hapa, alafu mixer inachanganya vizuri. Kuna preset time huko ndani. Hiyo mixing time ikifika, mixer yenyewe inaachilia mzigo unatoka unaenda kwenye holding bin nyingine. Hizi holding bin ziko juu ya pelleting mill. Hapa imeshachanganya kila kitu. Hapa ni chakula bora, hata kuku anaweza kula. Yeah, lakini tumebadilisha mfumo kutoka mash kuweka pellet kwa sababu advantages za pelleted feed ni nyingi sana. Unaposema pellet, mliamua kwa nini mliamua kubadilika kutoka kwenye mash kwenda kwenye pellet? Why? Yes, hiyo ilifanyika kwa sababu gani? Mash compare na pellet. Ubora wa pellet uko juu. Kwa sababu gani? Kuku akila pelleted feed anakuwa haraka. Pia anakuwa vizuri sana. Kwa sababu pellet iko kama imepikwa. Tunaweka mvuke kwenye mash, tunaipika kwa dakika kama sekundi 25. Sawa. Baadaye hapo starch inakuwa gelatinized. Pia feed inakuwa hygienized. Wadudu wale wanayosababisha magonjwa wanakufa kabisa. Sasa chakula inatoka safi kabisa. Baadaye hapo kwenye pellet hapo tukipellet chakula hapa baadaye ya kuweka mvuke, alafu tunaipitisha kwenye dye. Iko kama extrusion process. Okay. Tunaipitisha kwenye dye, inatoka kwa moto sana. Tunafika hatua hii, kuna kula inatoa excess moisture. Inatoa excess moisture, pia inapoza chakula. Okay. Baadaye hapo chakula kinashushwa, tunaenda kwenye chekecha hapo juu. Inachekechwa hapo juu. Kwa sababu gani? Muda inakuwa transported kutoka hapa mpaka pale. Kuna vumbi sometimes inatokea. Sasa ile inachekecha vumbi kutoka kabisa, kuhakikisha tunachukua pellet nzima tu clean kama ilivyo inavyohitajika. Okay. Pia hapa kuna process moja kwa ajili ya vifaranga vidogo kwa sababu pellet ni mkubwa kidogo. Kifaranga haiwezi kumeza. Sasa tunaisaga kidogo kwa ajili ya vifaranga. Sasa hiyo process inafanyika hapa. Pia tukifanya hivyo tunachekecha kwa kuhakikisha vumbi yote tumetoa kabisa. Alafu baadaye hapa chakula tunaweka kwenye holding bin au packing bin. Hapa sasa iko tayari kuweka kwenye mfuko. Hapa sasa ndo stage tunapakia kwenye mfuko, kuweka kama kilo 25 au kilo 50. Lakini kwa sasa tunapakia sana kwa chakula cha kuku kilo 50. Kilo 50 ndio mnapakia sana. A process from hapa mpaka kuja kupakia hapa ni kama masaa mangapi hivi? Saa hii mtambo bwana ina uwezo wa kufanya 10 tons per hour. Hiyo ndio muujiza yake. Saa moja tunachanganya chakula tani 10. Lisali moja. Lisali moja. Kwa hiyo kama tunapiga hesabu ya masaa 24 tuna uwezo wa kutengeneza chakula 240 per day.
Hapo ndo kwenye maajabu. Na wateja wanakipokeaje kichakula? Wanakizungumziaje? Hususan ile teknolojia ya pellet. Kwa kweli taarifa tunazo, wateja wanafurahi sana. Ndio maana hiki kiwanda bado kinaendelea kwa sababu wateja wamefurahia sana chakula ya Salibaba pellet au Hill Feeds. Hill Feeds. Haya ni maajabu sana. Hivi huu mtambo ni kwa ajili ya kutengeneza kuku peke yake? Hamna. Hebu wanyama gani ambao wanaweza kufaidika na huu mtambo? Hapa tunatengeneza chakula ya kuku wa nyama, kuku wa mayai, ng'ombe wa maziwa, na ng'ombe wa nyama. Wote wanafaidika na huu mtambo? Wote hapa. Mfano mimi nina wanyama wangu, lakini nataka mnitengenezee chakula cha kwangu special, inawezekana hiyo? Hiyo inawezekana, tunao uwezo kutengeneza custom made feed. Wewe unatuambia jinsi unachotaka. Hongereni sana. Asante sana. Hapa tulipo ndo kwenye maajabu ya mtambo sasa. Huyu ndo mtambo wa kutengeneza chakula ya samaki. Okay. Tunaanzia huko. Okay. Mpaka huko. Kule ndo mixing stage. Yes. Hapa ndo conditioning stage. Okay. Hapa ndo extrusion stage. Hii hapa. Hii ndo extrusion. Okay. Baadaye ya extrusion tuna dryer pale. Okay. Baadaye ya dryer nyuma kuna kula. Kwa ajili ya kupoza sasa. Kwa ajili ya kupoza. Okay. Na hii yote ni kwa ajili ya kusababisha chakula cha samaki kaki na ubora. Chakula cha samaki na ubora. Hongereni sana. Asante sana. Asante. Bwana, kazi ilikuwa nzuri na namna hii ya kutosha na kufurahisha kutoka hapa Hill Feeds, ambako hapa wanahusika na vyakula vya mifugo, yani kuku wa mayai, kuku wa nyama, ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama na samaki. Hapa ndio sehemu pekee unaweza kupata chakula kwa ajili ya hao wanyama wako. Mimi leo Made in Tanzania nataka nikuambie, hapa ilikuwa ni babu kubwa, hii ilikuwa ni baba lao.